Rimwezi na utukufu. Kanga M, tika pisti longu ile ya kota ifanywe pa manzihule kaisifanywa tena? Bui, kaisifanywa tata manaruma urebanu kabu bui zengi lito shindo lize baharili. Bui la denga asjana jali ya kumuru wa haramba katsobatu bui. Vanu kamu ilaro wa mwesa lambarele ya kawu la arvasa jimazehu wa buha wa atsano vasa. Odewa, donku pisti longu kartu isparatas kumoza. Ya ila. Hei, limoni parankui.